kwenye mishemishe zangu beach ilikuwa natembea. Nikapambana na mwanamke wa Kirashia. Kwa nimeshikilia coconuts kama kawaida. Biashara yangu naufanya beach. Nimedunga maua design fulani kwenye coconuts. Alivyoona mwanamke aliniita na kapendezewa akawa taka nifanye naye biashara kumuuzia madafu. Kafanya naye akaniuliza kwa nini umedunga maua kwenye madafu ambayo ni coconut. Nikamwambia nimefanya hivyo kwa sababu nionyeshe tofauti ya biashara yenye tunafanya huko beach na wenzangu.